Zoezi la usajili wa makurutu ambao wanakusudia kujiunga na kikosi cha polisi mjini Nakuru liligeuka na kuwa vioja. Hii ni baada ya mmoja wa vijana ambaye alishiriki zoezi hilo kuwageukia maafisa wa polisi na kuwapiga. Haikubainika ni kwa nini kijana huyo kwa jina la Joseph Gikonyo aliamua kuwageukia maafisa hao wa polisi. Hata hivyo, safari ya Gikonyo kutafuta nafasi katika idara ya polisi ilikomea hapo, kwani alitiwa nguvuni na polisi. Baada ya zoezi la mbio kukamilika, Joseph Gikonyo alionekana kuwa ni kama alikuwa amekamilisha hatua yake ya kwanza kama mmoja ya mamia ya vijana waliojitokeza katika uwanja wa Afraham mjini Nakuru kwa kati ya wale watakaoteuliwa kujiunga na kikosi cha polisi nchini Kenya. Alivua shati lake na kulitupa. Muda si muda akaonekana kuelekea kuketi kabla ya kuanza kuonyesha vituko. Hapo ndipo akaanza kuwakemea maafisa wa polisi waliokuwa wakiendesha zoezi hilo. Na lililofuatia ni la kushangaza. Kwa chapa maafisa hao. Lakini ni hatua iliyomtia matatani. Kutiwa pingu na baada ya kupewa dawa ya kumtuliza. Zoezi hili la kuajiri maafisa wa polisi inatarajiwa kutoa nafasi 7,000 za uajiri katika idara ya polisi, 3,000 kitengo cha AP na cadets 700. Lakini si wewe umekimbia? Amina. Hii askari wewe uje. Si umetesa watu wangu. Taki maji. Si mlinipea maji. Kwa nini nimesema kila kitu nilimlinifanyia? Mlinipea maji. Na lazima wawe walihitimu kutoka vyuo vikuu. Mafunzo yao yatafanyika kwa miezi 15 katika taasisi ya mafunzo ya utawala eneo la Embakasi na Kiganjo mjini Nyeri. Naye mwingine. Kabla. Nimeelewa. Bado itafungua. Fanya leo. Pia kulazimishwa kuingia gari la polisi. There was confusion. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.